My name is Mohammed Noor Adam. I'm here at Niko Hapa Mlimani Court kwa ajili ya kesi ya Wagalla massacre. Baba yangu Noor Adam Hassan, marehemu Senator Noor Adam Hassan, ambaye alikuwa senator wa kwanza wa Wajir, aliuawa kwa Wagalla massacre. Na ni serikali ndio imeua. Na wale waliouwa hakuna hatua yote ilichukuliwa kwao. Na mpaka saa hii ni miaka 38 na ninaona sasa haki inazidi kudidimia. Kuna ripoti ya TJRC ambayo serikali ilitumia pesa nyingi kutaka kujua ukweli. Na mpaka saa hii hakuna kitu yote ilifanyika. Ninaomba koti na wanaohusika wote watusaidie sisi waathiriwa wa Wagalla massacre. Mambo yetu, watu wetu wapate haki na tujue. Mimi babangu sijaona maiti yake, sijaona hana kaburi na wala sijui mahala yote ambayo ametupwa. Watu wetu walienda walifanyiwa unyama ambayo si ya kibinadamu. Yani siwezi nikataja, hata uwezo kusema serikali ambayo ina wananchi wake inaweza kuwafanyia kitendo ya unyama ambayo nikilinganisha hata Hitler hajafanyia Waisraeli namna watu wetu walifanyia. Wagalla Street, tarehe 10 mwezi wa pili 1984 ndio mara ya mwisho kuonekana babangu akiwa hai. Nani alimuona hapo kwa hiyo uwanja? Kuna wengi, wengi sana. Presidential inaitwaje, ufunguzi wa parliament, mnaweza mkaona na kwa well. In court the matter came for hearing. The attorney general said he had one witness, but the witness was not going to testify today. And then Dr. Kamino, who appears for Kituo cha Sheria, needed time so that Kituo cha Sheria can give him full instructions. And then the matter was adjourned to January 20th, 2023. You were before? Lady Justice Omudi. What reliefs are you seeking? Well, we are seeking several declarations. Among them, of course, is compensation for the loss my client suffered. The father was killed when